jambu. Asanteni, pia mimi si jambu. Kwa hakika ni kwamba muda umesonga kweli kweli, na kwa sababu sitaki kupoteza shairi langu nalianza moja kwa moja. Mbele zenyoni ankalanja, niko tayari kuwakalilia shairi lenye mada vijana, lenye mada vijana. Burudikeni, staleheni, makini teni. Bado safari ni ndefu, wasafiri tusichoke. Vijana bila shaka ni shujaa kweli kweli, tusiwe wadhaifu, pendeni hadi tufike. Huu ndio mwanzo wake, sio mwisho wa safari. Pendeni tusonge mbele, pendeni tusianguke. Mwaona mlima ule, pale ndio mwisho wake. Tupande chake kilele, bendera tuifikie. Sisi wanalika, uoga hatununui. Kaskazini nasikiza, kusini nasikiza, mashariki nasikiza, magharibi nasikiza. Kote zina ni uchumi, yeye Mwenyezi Mungu maombi halipishi. Nimesafiri kote kote, nimewaza na kuwazua, neno la Mungu ndio ngao. Kwa hakika nakuambia, ukitaka kufaulu weka akiba kwa Yashua, yaliyoandikwa yatimia, Bwana Yashua yu karibu. Nimejitokeza waziwazi bila wasiwasi, vijana tubadilikeni, tusiharibu machozi ya wasana ovyo ovyo. Bila shaka nawaambia, tumechoka kulialia. Ujana ni kama maua, akikauka hunyauka. Vijana, mbona kutumia Kiswahili kama wanyonge wenye unyongo wa kukinyonga Kiswahili? Nakupenda. Ala, watanashati, huu wimbo tumeuzoea, toi ni mwingine. Lakini hivyo, kama mwapendana, nendeni kwa wazazi. Watanashati, hivi niwaulize, nani kawafunza kuwa kuuliza walengo wengi ni jinsi ya kujua kuwa wewe ni shujaa? Ikome hii tabia, tumechoka kulialia. Walengo, niambia ni hivi, nani aliwaambia kuwa upendo ni pesa? Fedha na dhahabu hutoka kwake Masihi. La si hivyo, pia sisi tunafaa kukataliwa kwa kukosa pesa? Tubadilini mawazo. Walembo, uchungu na machozi tunapitia tunapodanganya na watanashati. Vile vile pia wao pitia uchungu tunapowadanganya. Tukueni kimoja, tusimame na ukweli. Umoja ni nguvu, utengano tuuzike. Vijana, Masihi aliteswa na kukataliwa na watu. Sisi tuzifuata nyayo zake Masihi. Na bona tukikataliwa tunakasirika? Ukipendwa na kila mtu, hutajua unazifuata nyayo zake Masihi. Basi ukikataliwa, amka na ung'ae. Huo sio mwisho wako, bali ni mwanzo wa baraka zako. Wazazi, ninawaomba mniwe radhi. Ninaona kwamba yote si wanalika, lakini shairi hili sio lenyu, linawanalika wapenda wangu. Asanteni sana kwa muda huo na pia kwa kunisikiza. Shairi lenyewe limekaliliwa na mtoto wake Ankaranja. Ninawatakia kila la heri. Maulana awabariki, awalide, dua zenu azidumishe. Wageni mnapolezea huruma na fadhili zake Masihi ziwe nanyi. Kanisa la Messianic Assemblies of Yahweh kutoka Kayole, wageni twawapenda. Kwa kweli mumejitolea, tuonaneni wakati mwingine. Kwa kweli mnapendeza, bila shaka ninawapenda, na kwa hakika nimemaliza. Sina budi, ninaondoka. Shalom. Na huyo ni mupi
Kikuyu kweli? Humu Kikuyu kweli? Kwa hivyo kwenye kusanyiko kuna Waswahili. Serong? Nayo? Orosho ni mwega? Etiguo? Ite vitu wake mora adime? Na mwe, na to diate ya? To di oguo? Niyo tu wala siya mwene hinya. Leo, for now,